Facebook, yo, tapawo. No, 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 no. Kwali bana ila. Ine sha sambia ba tinda ton ton kanya. Kwali bana ubevati verbal agreement. I have voice note. Kamishtila mayanda. Tukalari ya wino. Mwamu ya leilanda. Tumbituma video toa pa social media. You said. Na vena grounds te timpusa nena vo. Bahana bandi. Tukalari ya navo. Tukalari ama business. Tukalari chita share. Eh, bahana bandi. Nombali le mwa leilanda. Lelo kutumasa nda tapava. Ona wasa inshanya ponangu. Tapava agreement. Let me advise you. Nomulefu kumfuana na ine. Na Chama America. Bumfeni mutima wa kuntu. Mulibafia shibesu. Tulefu ama benefits o tuwa kumbira. Olede mwali lenga na palisiki niku sana. Mwali lenga tuwa kwa ta lot of enemies. Numchalo. Tulefu ama benefit ifo chapa. Nga mwifu kwa tumwe peace. Nga mwakana o else. Mwala letelila wa UPND. Mwala letelila wa UPND. Eloi. In I don't care, nichifungo, or mutumiava kunguma, but intimidate. Just give us our money. We want money. Count down. Today is Monday. The last year, Narumma campaign, Ukula Twalif Marigada na Chama America. Nari Paris came in. Fish fat stick up Chama. Fish fat stick up one summer. Fish fat stick up Kukum Petauke. Veninga wa leader. Shilefuwa ya ilidia shilidia ya vailo. Kwamba fly tutuka mbio kuyo kumu. Tuka vefedia shida wa ground na Chama America na waona lipuma usampu. Wate mutima. Ifo tulifia wana. Just give us our money. Agreement is agreement. So ifo formulila data sikuwe tenchitu. Tupeni shurupia. Ni mbwana na mkosti. Wata papo una mfana ponangwe. Na mbwale ya kukoti. Mwala aletelela wa UPND. Mwala aletelela kozi. Mwala taking advantage because na mkwata immunity. Because mwala protected. Awobe ni mwala ndani na mkwata immunity. Awobe ni aboba security mkwe. Bala mbukula pona wanu. Elo, demi chita honi. Pa airport. Demi wa mkafilo kwikila. I know everything. Yoko mwika la kukwina kwa South Africa. Fionzi ni nishiba. But then you will give us our money. We want money. 3-4 rupees. If we have money, we have 4-5 push. But 2-10 rupees. Then you will have money. You said, ine tapare wana mfana wa agreement. Wafafa pusana neshuku. So muta mule muna tindenda nindege, ndiwela nindege. So tete msensingi. No, ine 50 pini, tumewele 50 pini kutupila. Vengi ya venga tupila. Oh, tu dende lodi nukunakwele. Ndike naiza kumulusa kabampela. But in defo kusenda procedure. Imo tupeni fo mpia shesu. Tupange peace na imo. Osho kwa mfwene. Otherwise, tamakashige wino isho mpia. Mule kwa tako mtimango wa vena chavinga. Chavinga ilo mfirama ifo. Jajine shafishu wapo nifu. He called me yesterday. Shafishu wapo nifu. But mwapusu kwa mlendo wati wa chavinga wali ntumine phone. If you get in land, to pay for repairs, we were bitter. Tell me what Tom Timango of Fiashi. Bantu Bangamua Womana Woma Damping, a Max O Chung, Avena Ethel Chand, Bangava Kashanama Womana. Once in Shakatama problems, to pay an impia, woman or money, then pay for Mulishifumia. Otherwise, or else, really tell about UPND. Mwali denge school down, I can assure you, and Mumma and get a consul from the Penopra Floca school. Nile sawa makawa gombiro kwa chimpasa na kupasa nkwa nisha masabuji. Mule kwa tomu tumousuma. Elwe fe mule chita. Leke ni miebi. Tamukwe tensa mbu ya kule mbila mahemu pizza ama letters bu awali 9 or 10 or 11. Bala abantu wali chulile chupani. People like chitotela. People like abena kangombe. Ni mapefu bali. Mshiniba UPND bali. Tamukwe tensa mbu ya kule mbila abantu ama letters ati on them chite expeo. Bali chulile PF. Mujeni mwamwa letele PF mweka. Mule let a lot of confusion. Just give us our money. We need money. For 3-4 rupia. For fia kubomba na mwamwa mlefu atele. Utatonsa mtitila point. Tuwa ntutuwe na eze. Unatumbi utoba. Mebokasa. Matawakwe tena impact kuli ifu. Ayama position. Tefu tulengere. Bari bulile poligala wambo kutuwa. Tatulefu kulande thingi. Otherwise or else. Mwana letele la wayo piende. Charo chandi chino. Narikuwa tale jagrini. Tamukwe tensa mbu ya kumkanya kunshatapula. Ni democracy. Ndiletu kuyakakwa.
ndiletu kuyaka kwa. I don't care, but mwana letila wa mpendi. Nga tea ifyo, ukoku ina msendo kusaka tuandala mabebe ni matuchiteli find. Nga mlefu wa kupanga peace. Na I don't care, mwana immunity, ifyo tafikuwe tenjito. Ifyo mleta, ipa mle posta, mwana leta lot of confusion. Mwana leta chaos Mzambia. Umuntu mwaku chambusho umulilu charo chose cha bilima. So, just give us our money. Kukui na musa nito tusaka tuandala mabebe ni matukeri urupia. Mwari tuwewa ima tuya kwa aransi. Tama tuwewe. Tuwari kwa tama evidence na maudioza. So, mwarawa litiri lava yupi hindi. So, tupeni fi urupia. Ndia kusukuru na chewa. Today is Monday. Na chewa kusukuru. Ine nani kwa natita respond. Kwa zingani kwa tapu pressure nda fana kuta ukanilashi. Na chumfuwa kwa batitile respond wa unalibuma usa mpapa Facebook kwe vati. Uwalanda pali leadership ni defamation. Ine shifu abantu wa nchita intimidate. Inshifu omuntu wa kunchita intimidate. The issue ni simple ya kwa chitu wa sova within 2 minutes or 3 minutes. Imo mwe wafiashi, tuwa dimipero kubokumu wafiashi besu. But mufo mule chita, I think ina mbo kula mnangu wa kima likuwa to wafia. Ulu chilalu na chimiwa no kumyebo kwevati. Mwadipo mbapo na abantu wa pusana pusana. Body card, please. Nambo kuishiwa cha avansa wala vina kilista wako ite problemu. Uyo msungu tako ite wafia. Matso uchumumu alishinguru ikana kwa Zambia yonze. I think itako ite wafia. Abena efe uchandarafuti. Banga hawa kashana mwabu mbana vini. Na wakasa kwa wabu ya inomba apana mbo kuiliko kwa ati. I think mwewa kwa ite wafia ni mwewa. But kulubali wandi. Ine tuwe kuishanya. Me, I want my money. 50 pini Chama America, 50 pini Mr. Ground. Wacho tulera nilipushu ndala machine toshu kwa hundi. Ivo tafikuwe tenjito, unchite intimidate, muna ndate ukupuma kuoti ukakwe, tafikuwe tenjito. Ndefu wa 50 pini, 50 pini. Or else, mulele puwa ime Jones, mulewa exposed nga mule angala. Image lewele. I don't care na mkwata backup musisti mkuma kote mkwa wonfie mingala tuwesho. Kule ina I don't care. Remember ya iti. 23 October. Mwambi kile pavili. Ukunda chita peer to observer. Ukwati as a leader mwuri hati nime wona nikani. Official. Ukumambi kati observer, international observer. Ukumambi kati nime wona official. As a delegate, ukuma wika observer. So, imuwe mwini mwana wati bibina mchenjela, ina I don't care if you have my defamation, mwposte, gomfie ni fio hundu. Mwatanza Chama America, honestly speaking, Chama America kumutanza mwunga, denga ndo mwate wila chapande mifaira mayanda, no rupia, aku ikareni kukuli inganda. Lelo mwusa mwutu gila tipokeni ama ki. Chama America, don't give them ama ki, please. Gabaya pantula mwule, ifu kaluba mwuga fili wawesha. Tule kuisha nyapani pane mbe nembe. Na wakwata backup musi steam, na wakwata backup ifo tafikuwe tenjito. Ifo cho tulefuwa ninda mama 50 pin. Na kuivera tuivere, na vena vaivere, tulefuwa kufola. We need my money. Tualilu sila po, ifingi sana. Pari basampa. Loto alipangira po 40 lot of enemies. Bale kwata kuuluse. Number one ukukuanza mabarefuwa kutupuma. Tua pusuike kwempe. Second ukukuchama, mabarefuwa kutupuma. Tua pusuike kwempe. Third, kuchipato kwa watupa. Northwestern, kutuwa hile pusuka kwempi. Mumbi tatuari viva na kubeba. Ishi mpia walefu, nyangu walefu. Kwa shalafe, ni up to Friday. Bale penda count down. Or else, bale letele la laliteka. Bale letele la UPND. Elo na mwa UPND sala pukeli. Na mfati na kuisa hukoli. Mkwasele concentrate kulanda pali yeti garungu. Nungu tada eminina, pala pali kalava. Na wambi ya kwa nshika pokele la maripoti. But ina ningufa ripoti, pale wa kalava pale. So if you think lumba ke minye mwle posele nchita, karabe kwa ripaya. So posele kwa manu kuomba, lusaka na kupa peo chotomatikali, na mwle lusaka la maya UPND, ama member of parliament. Tulelo na lumba pari president. Ama MPs, na mwle lusaka la lusaka na kupa peo ti. Ba nonu, if you guys atika 2026, president akawi na badama MPs waka chepa. Mark my word. Tamwishi mwle kuomba. Tamwe the strategy. So posele kwa manu. Ezo ile nchitina, wasampanga na mkwata backup, gavani mwema teo mkwachita yungfu mkona ule chupani cha PF, tamu achona ule, tuwala pa grassroot, tuwala wambela kupango msana. Ti democracy, na nikwate fupani fili fionze kuchina join, but you will see, defu indarama, don't intimidate if ya kutaipa taipa kuma Facebook, mwambi kulala nda defamation for what?
Imwe evidence is there. Ground to Karaya Nabo, Vana Vandi, to Karama business, Karata Shea, Momari Landa. To Akumanoko, Rolly Long some grand that year defamation. Which defamation? Ule, Mundu, I pound to jail for 25 years. What mock at defamation? Kaya saving. And let me warn you. Nami pera kama dezi ya shalako ya anono. Mwole penda from last Friday evening up to now. Mwole penda reshi ya lako. Damage takes pause. Or else mwole letele la wale pekecha.